Tushafika jangwa jekundu. He, jangwa si jekundu. Mbona alionekani? Niko wapi? Madengo sisoge. Karibu jangwa jekundu. He, kuna dadiji. Ha, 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 ha. Ili ndo jangwa jekundu. Ukiingia tu, uwezi kutoka. Mimi? Na? Utoweza kutoka. Ila mimi sio nia yangu. Nia yako ipi? Mtoto wa mzungu. Ha, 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 ha. Ndo yule msichana mzungu aliyenasa mwanzo. Ndiyo. Mm, yupo, nifate. Hapana. Hapana nini? Nikufate? Ndio, nifate. Mm-mm. Nini? Umtaki mtoto wa mzungu? Baridi, pende. Du, umlango golofa. He, mbona sielewi? Twende, utaelewa mbele kwa mbele. Du, hizi njia au matunda ya nyuki? He, tumetokea pa mwanzo au kwingine? Hi, mbona kati unazunguka pale pale? Yuko wapi? Atufiki tu. Tulia kijana. Huku kutekwa. Utaweza kurudi kweli? Unamtaka mtoto wa mzungu umtaki? Namtaka. Tulia sasa. Baridi. Da, madenge kazingua. Ila sio mbaya si unawatoa wote, mtoto wa bosi na madenge. Hapana, hii ishu ni mpya. Ingekuwa mtoto wa mzungu kanasa peke yake, kidogo ingekuwa nyepesi kumtoa. Ila sasa, madenge alivonasa, amesababisha kiumbe kitambue kama tunataka kumkomboa mtoto wa mzungu. Kwa hiyo ndo haiwezekani. Yani hata sijui nikupe jibu gani. Ila ngoja nijaribu. Soldier. What which doctor say? The challenge to help your daughter is increased. Why? Madenge stuck the same as your daughter, so that it lead more difficulty to a which doctor to help your daughter. Da, naona usiku naingia. Tusha feli leo. Tusha feli leo? Ndiyo leo tusha feli. Tuje kesho kukipambazuka. Kwa nini? Eneo tulilopo, ikifika usiku panakuwa ni hatari. Da, uwezi kuwakomboa chapchapu. Tatizo usiku kiingia tu, hata sisi tulipo ni hatari. Bora twende turudi kesho. Sawa. Boss, let's go. We will return tomorrow. Usiku, naona mambo yashaanza kubadilika. Angalia ni kule. Du, tusepeni. Ifi mtoto madenge na nitafuta nini? Mpaka sasa hivi jarudi nyumbani? Madenge! We madenge! Yani mtoto sijui nilifanyeje. Huyu mtoto yuko wapi? Au kalala kwa kina Dimoso nini? Ngoja nimfuate huko huko. Dimoso! Dimoso! Hayupo nini? Au atakuwa ametoka pamoja na madenge? Dimoso! Nani usiku wote huu?
Ah, kumbe upo. Usiku wote huu, we nani? Miba Madenge, njoo mara moja. Mzee, shikamoo. Baraba, Madenge yupo? Kitambo sijanana naye. Kweli? Da. Uyu mtoto. Ila nakumbuka mara mwisho nilikutana naye kwa mzungu. Usiku huu, anaweza kaa kwa mzungu kweli? Sidhani, ila tukajaribu kumcheki. Hivyo hivyo? Kwa nini? Bila shati. Ah, kumbe sijavaa shati. Ngoja basi. Tayari twenzetu. Aya, si ulimtaka mzungu, yule pale mfate. Vipi? Ha ha, huu ni mtego na usha nasa. Acha utani. Mm. Murdangi. Mzungu,